Monani ni maure mwege oranyita itemilia kugashirithia marea maturigisha irie, ikudike mweke atumia, nikiona niti ole kirikete bara inino, na jira ya kurogota maplastik marea mateto, ikamathodeka wega, odumara kulirio mete, hadu hako hodhira maratavi taurio kora guori mutugo. Tunajitengenezea chakula ya mboga, na baada ya hiyo kwa sababu kutunakuwa kaundi ambaye mvua ni kidogo wakati mwingine tunarecycle hizi plastic. Oho gekundi geke no gitukanagia mahuti mamite miumu na ubuthe wa makara na makahuthira ta mwaki uri maraga na mawega maguo. Tupunguze ile movement ya kwenda kulete kuni kutoka kwa mzitu. Na pia tupunguze malisho ya ngombe kwenda kwale kwa mzitu, overgrazing. Tunazilisha pale nyumbani kwa sababu miti kama grevelia hiyo ni inatoa hiyo matawi yake ni mzuri kwa kutengeneza pia hata imaka. Mrugamiriri wa Nema kaunti ino ya Samburu atarite ya Kenya mahebelia jira taishi makeria kurema maplastikine akiuga thege ya kugashirithia marea maturigisha irie no iraga ashirithia mihuko ya ado o hamwe na mirere miega. What is being displayed here ranges from sustainable waste management, energy efficiency in terms of using the solar energy to power houses. Tumenisaidia sana. Nisamesea watoto. Augete Neema, noe guthie na bere na kabini shia gutara Kenya, jirajega shia gutegiko na kuhudhira hinya wa miruri ya riwa. Hadwini Hainoro TV, jitago wini, Kimani.